Ndugu wananchi wa mkoa wa Arusha, ninao furaha kubwa kuwapa taarifa njema juu ya ujio wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ziara ya siku mbili yenye lengo la kuja kushiriki katika mkutano mkuu wa mashirika yote ya umma yaliyoko ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ukiwahusisha wakuu wa mashirika hayo na wenye viti wote wa bodi. Nafahamu ya kwamba watakuwa na mkutano wa siku tatu wakitathmini mwenendo wa mashirika na mpango kazi wa namna gani ya kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini kupitia mkutano huo, mgeni wetu wa heshima atakuwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa ni furaha kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Arusha na vitongoji vyake ya kwamba ugeni huu mzito wa Daktari Samia Suluhu Hassan hauji bure, unakuja na fursa lukeke. Wanasema Waswahili, mgeni njoo, mwenyeji tupone. Na kwa kweli ni hakika amani na utulivu wa mkoa wetu, upendo na mshikamano, na shughuli za kiuchumi zinazoendelea zikichagizwa na kazi kubwa njema aliyoifanya Daktari Samia ya kuhamasisha utalii, na sasa nasukuma gurudumu la kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa kitovu cha mikutano ya kimataifa, tukianza na mikutano ya ndani. Niombe kutumia fursa hii kuwaomba sana ya kwamba tushiriki kwa namna yoyote ile, aidha katika sehemu za barabara kumlaki kiongozi wetu, na pale atakapokuwepo akihitaji kusalimia na sisi, basi tuwe tayari kumpokea na kupata salamu zake za upendo. Ugeni wake kama nilivyosema ni fursa kwetu kubwa, ni kichocheo kikubwa cha uchumi wetu, kwa kuwa wanapokuja wageni na sisi tunaona faida, na yote natokana na amani na utulivu, na lengo lake kuu la kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa miongoni mwa mikoa inaweza kufanya mambo makubwa manne, mojawapo ikiwa ni mkoa wa kimikutano, si tu mikutano ya ndani ya nchi bali na mikutano ya nje. Tunawashukuru sana viongozi wa bodi za mashirika mbalimbali kuchagua kuja Arusha. Tunawashukuru sana ma CEO au mabosi wa mashirika haya kukubali kuja Arusha. Tunawakaribisha kwa upendo, tutawalaki kwa upendo, na zaidi ya yote, hela mtakazo tuachia zitasukuma maendeleo ya mkoa wetu.